St. Mary's International School, shule ya kimataifa inayopatikana Mbeya mjini, maeneo ya Kadege. Shule inafahamika kwa kufaulisha wanafunzi kwa kiwango cha hali ya juu, haijawahi kupoteza sifa wala ubora wake. Shule imesheheni vitabu vingi vinavyoendana na mitaala za masomo yafundishwayo. Shule inaheshimika kwa kuwa na vifaa bora na vya kisasa vya kompyuta. Wanafunzi humaliza wakiwa na uzoefu na uwezo wa kutumia kompyuta. Chakula kizuri na breakfast kwa watoto wote, yani wale wakutwa day scorers na bweni boarding. Shule ina vifaa vya kutosha vya maabara, yani apparatus and chemicals, kwa ajili ya masomo ya science kwa vijana wetu. Shule inafahamika kwa kukuza vipaji mbalimbali vya watoto na inaeleweka kwa kuwa na vifaa na viwanja mbalimbali vya michezo. Tunachukua watoto wanaotoka nyumbani, yani day scorers, na pia shule ina mabweni kwa wanaohitaji kukaa shuleni. Michezo na usafiri wa basi. Tunakubalika na tunajikubali. We are second to none. Quality is our motto. Education is power.